kaunti ya Nairobi inapania kuanzisha mikakati ya kunyakua na kurekebisha shamba la Nyayo na kubadilisha shamba hilo kuwa hospitali ya watoto ambayo itakuwa chini ya usimamizi wa hospitali ya Rufaa ya uzazi ya Pumwani. Na yule ajiwezi pia atapata huduma tukifuata ile system yetu ya waiver. Miongoni mwa huduma zilizotolewa leo wakati uzinduzi wa mpango wa Pumwani mashinani, hafla ambapo wanawake walipata fursa ya kupewa huduma za bure za matibabu. Huduma hizo kiwa ni pamoja na upimaji saratani ya matiti na kizazi, upangaji uzazi, huduma za maabara na nyinginezo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, afisa mkuu wa afya kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria amesema kuwa kituo hicho kitarekebishwa na kubadilishwa kuwa hospitali ya kwanza ya watoto katika kaunti ya Nairobi. In this pursuit of community well-being, I'm excited to share plans regarding reclaiming Pumwani Nyayo wards. Wangapi wanajua Pumwani Nyayo wards? Mnajua Pumwani Nyayo wards? Tunataka ku reclaim hiyo facility. Tuifanye ikuwe hospitali ya kwanza ya watoto, children's hospital. Na tutafanya na community kwa sababu ilijengwa imeachwa pale. Mama akijifungua mtoto, tunataka akuwe na mahali atapeleka huo mtoto baada ya kujifungua. Na kulingana na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Pumwani Christine Kiteshuo, hospitali hiyo imejitahidi kutoa huduma za dharura kwa mama wajawazito pamoja na watoto wao na hata kuwapa mafunzo kuhusu umuhimu wa afya. Hospitali yetu, it's one of the best, it's the biggest maternity hospital in this region, in the East and Central Africa. Okay? It's a specialist hospital ya kuzalisha. Na kwa hivyo, tunataka mlete wa mama wote wakuje wazalie hospitali yetu. Bunge wa eneo bunge la Kamkundi Yusuf Hassan amewataka wanawake kukumbatia huduma hizo zinazotolewa na hospitali hii za bure, akiwaomba wajitokeze na kupimwa magonjwa kama saratani. Napongeza wale wakina mama ambao wamejitokeza kwa screened kwa ushujaa wao, na ndio jambo ambalo tunataka kuwahimiza wote. Kwa hivyo kila la kheri na watakia hawa wafanyakazi wa afya. Afya bora ndio maisha bora, na nataka mtumie huduma zinazotolewa Pumwani mashinani. Na nataka mara nyingine kumpongeza MCA wetu pamoja na governor, na sisi tutafanya kazi pamoja kwa manufaa ya Nairobi. Mavin Getembe, Look Up TV, Nairobi. Ndio tupitie kwa ile demo.